Niwakaribishe tena leo katika kipindi chetu kingine ambacho ni mwendelezo wa kipindi chetu kilichopita, mawasiliano ndani ya agano la ndoa. Leo tunamshukuru Mungu ametupa kibali tena cha kuendelea. Somo letu ni pana sana, kwa hiyo imebidi tuje na session yetu ya pili ili tuweze kuelewa kwa undani. Kwa leo tutajifunza umuhimu wa mawasiliano ndani ya agano la ndoa, lakini vivyo tutaangalia ni vitu gani vinaweza vikaharibu mawasiliano katika agano la ndoa. Karibuni sana. Kama tulivyojadili kwenye somo letu lililopita kwamba mawasiliano katika ndoa ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu kwa sababu sisi tumejengwa katika umoja, na kwa sababu hiyo, ili kuboresha huo umoja, lazima tuwe kwenye mawasiliano mazuri, kwa maana ya effective communication tunahitaji ili tuweze kuendelea kuwa bora. Kwa hiyo leo sasa tunaangalia kwa nini kuwe na mawasiliano kwenye ndoa, au kwa lugha nyingine umuhimu wa mawasiliano kwenye agano la ndoa. Kwanza kabisa ni kwa ajili ya kutengeneza bond. Unajua sisi ni mwili mmoja, maana Biblia inasema nao wamekuwa mwili mmoja, na kwa sababu hiyo sasa ile bond, maana ya urafiki ambao unatengenezwa katikati ya mahusiano yetu, lazima yaboreshwe na mawasiliano. Leo kama nilivyosema, tutaangalia umuhimu wa mawasiliano kwenye agano la ndoa. Kwa hiyo kwanza kabisa, sisi kwenye agano la ndoa, kwanza nimesema ni agano ambalo ni la kudumu. Kwa hiyo lazima tuwe na mawasiliano mazuri, maana effective communication. Na kwa sababu hiyo sasa, umuhimu wa kwanza wa kuwa na mawasiliano mazuri kwenye agano la ndoa, kwanza kabisa ni kutengeneza ule umoja. Mke na mume ni kitu kimoja, ni mwili mmoja, na kwa sababu hiyo mwili lazima ujue kama kichwa kinauma, shingo imekaa haijakaa sawa, lazima. Kwa hiyo cha kwanza ni kutengeneza ule umoja. Kuweza kutunzwa, lazima tuwasiliane. Lazima niwe na habari za mume niliye naye, lazima uwe na habari za mke uliye naye, lazima kujua nini kinaendelea kwenye maisha yake. Lazima kuwasiliana. Pasipo kuwasiliana, kama nilivyosema, ni ngumu kuweza kusoma mind ya mtu na nini, mawazo yake, anawaza nini, hisia zake zikoje, asipowasilisha. Kwa hiyo ni lazima tuwasiliane ili kuweza kutunza huo umoja, kwamba jambo la kwangu liwe la kwake, jambo la kwake liwe la kwangu, tuweze kuwasiliana. Yaani mimi taarifa za mke au mume nisipate kwa mtu mwingine, niwe mtu wa kwanza na watu wategemee taarifa kutoka kwangu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kutunza ile roho ya umoja iliyowekwa ndani yetu, kwa maana ya kwamba mke na mume ni mwili mmoja, na kwa sababu hiyo lazima watu wao wawasiliane ili kuweza kutunza huo umoja ndani yao. Lakini jambo la pili ni kutunza urafiki, kutengeneza bond. Unajua, pasipo kuwasiliana hakuna urafiki. Ukikaa ujui mwenzi wako yuko wapi, anafanya nini, hakuna urafiki. Maana yake, ili kuweza kutengeneza ule ukaribu na urafiki katikati yenu, lazima kuwe na mawasiliano ya mara kwa mara. Ifike wakati kwamba nina jambo zuri la kushare, mtu wa kwanza kumfikiria awe mke wako au mume wako. Hiyo ndoa itakuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu kuna communication ya ukaribu zaidi. Maana yake hata kama ukuta kitu cha kufurahisha, utatamani ukamchekeshe mume wako au mke wako, na hapo utakuta tunaondoa migogoro. Kwa sababu gani? Kwa sababu urafiki unakuwa umeingia zaidi kwenye agano la ndoa. Kwa hiyo kuna muda mtakaa kama marafiki. Kwa hiyo mawasiliano mazuri ni muhimu sana, kwa sababu yatadumisha urafiki kati yenu, na ni kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu katika safari yote ya ndoa, maisha ambayo ni agano la mpaka kifo kitutenganishe, lazima tunatakiwa kuzipata hizo flavor zote. Tupate flavor ya mume na mke, tupate flavor ya marafiki, yaani hizo zote lazima tuzipate. Kwa hiyo ili kutunza huo urafiki, lazima tuwe na mawasiliano mazuri. Sababu ya tatu, kwa nini mawasiliano kwenye ndoa ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu inaonyesha kujali. Unajua, vitu vinavyoleta migogoro wala sio vikubwa, ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo mtu ameviaccumulate, alafu baadaye vinakuja kulipuka kama bomu. Kuna kitu ambacho kinaanza leo na kinaleta migogoro. Kwa lazima migogoro inaanza na vitu vidogo vidogo, vinakusanywa, matokeo yake vinakuja kucreate kitu kikubwa sana. Kwa mawasiliano ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu yanaonyesha kwamba huyu mtu ninamjali. Kumjali mtu maana yake utajua kama ni mmeachana asubuhi, anaendeleaje mchana, utamcheki vipi, unaendeleaje za kazi na vitu vya namna hiyo. Lakini imefika jioni, vipi? Sasa hivi tumesaidiwa, tuna means nyingi za mawasiliano.
kuna simu unaweza ukampigia mtu simu, unaweza ukamtumia mtu text, unaweza ukatuma WhatsApp message ukamtumia, vipi huko mnaendeleaje za huko, au kama mtu amesafiri ukamcheki within a day, hata ukamcheki mtu mara 2 mara 3 inatosha, lakini inaonyesha kujali kwamba unataka kujua sasa mwenzako yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo inapendeza, inaonyesha kwamba huyu anamjali either mume wake au anamjali mke wake. Lakini ikiwa kimya siku nzima, kuna kitu pale kinapotea, kwa sababu siamini kwamba mtu anaweza kukaa saa 12 au saa 1 mpaka saa 12 jioni uwasiliane na watu. Sasa kama unaweza kuchukua message ukaandika maneno 3 4 ukachati na rafiki yako, ukachati kwenye magrupu, ukachati wapi, kwa nini usichati na huyu mtu ambaye wewe umeapa kuishi naye mpaka kifo tuwatenganisha? Wewe utarudi jioni na kumuona. Wewe habari zake zinakuhusu zaidi kuliko watu wote waliokaa kwenye magrupu na watu unaofanya nao interaction pale kazini au sehemu yote ambayo upo. Kuna shida gani? Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu vidogo sana, lakini vinaleta umoja, vinakuonesha unajali na vinakuonesha kwamba umempa sehemu fulani yule mtu ambaye uko naye kwenye agano la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaonesha kujali kwako kwa kujua huyu mtu yuko wapi, anafanya nini, na kumjulia hali, hata kama ni mtaonana jioni au hata kama amesafiri, lakini ni vizuri kujua uko wapi na unafanya nini, unaendeleaje. Sio shida, kwa sababu kama unaweza kutuma sehemu nyingine, kwa nini usitume kumcheki? Unaweza kukuta ni vitu vidogo sana, lakini vinaweza vikaleta migogoro au vikafanya mtu mwingine akaona kwamba huyu mtu anijali au mtu anifikirie. Kwa hiyo lazima tuzingatie hilo, kwa sababu tumeamua kuingia kwenye ile agano la ndoa na tunataka liende vizuri. Kwa utayari na nia ya kutaka kujulikana kwamba mimi ninaonyesha kujali kwa mwenzi wangu, lazima uonyeshe kwa njia ya mawasiliano, kwa sababu kukaa kimya tu huwezi kujua mwenzako anapitia nini, au huyu aliye kimya naye huwezi kujua kwa nini yuko kimya. Kwa pasipo mawasiliano unakuta tayari unaweza ukaingiza hisia tofauti, unaweza kuingiza doubts, mtu akaanza kuwa na doubt pasipo sababu. Lakini kukiwa na mawasiliano inapendeza kwa wanandoa. Jambo la 4 ni kuonesha heshima. Unajua kwenye ndoa wanasema love and respect. Kwenye mapenzi kuna kuheshimiana na sio kuogopana. Kuheshimiana kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari umempeleka madhabahuni, mmekwenda mmekula kiapo mbele za Mungu, lazima muheshimu. Biblia inasema anayestahili heshima apewe heshima. Anayestahili heshima, anayestahili kupendwa, anayestahili kuogopwa apewe kile anachostahili. Lakini mke na mume anategemea ni watu ambao wao wanaheshimiana. Kwa hiyo kumtaarifu mtu kwamba sasa niko sehemu fulani, nitatoka ninaenda sehemu fulani, pale nitakaa muda fulani, sio dhambi. Unaonekana kumheshimu na unaonekana kabisa kwamba unamfikiria huyo mtu na kumjali na kujali hisia zake. Labda kwa mfano mume yuko nyumbani, asikie labda mke alishavuka akapanda boti ameenda Zanzibar, hata kama ni day trip, hata kama ni dharura, lakini una wajibu kumjulisha mwenzi wako, kuonyesha heshima kwamba najali huyu mtu na ninamheshimu, Mungu alimpe taarifa hii. Au imetokea dharura kazini, umeenda sehemu fulani, utachelewa, toa taarifa, sio dhambi. Unaonesha kumheshimu mtu kwamba huyu mtu niliye naye ninaonesha heshima kwake, kwamba bwana, hapa leo nitarudi saa 4 kutokana na 1 2 3 4. Haipendezi na wala hakuna nia njema ndani yake ukatoka kuanzia asubuhi umefika mpaka jioni, na labda wakati mwingine uka extend, hauna taarifa yoyote, umekaa kimya. Sikiliza nikwambie, tuko kwenye dunia ambayo ina maisha mafupi sana. Unaweza ukafikiri kwamba unarudi tu utamkuta yule uliyemwacha. Inawezekana usimkute, au wewe uliondoka usimkute, lakini hakuna taarifa yoyote. Imagine yule mtu ilikuwaje? Amepata shida gani? Hana majibu. Ilikuwa ni kitu cha kuchukua hata sekunde kadhaa tu kuweza kutuma message au uweza kupiga simu, vipi unaendeleaje? Bwana, nitachelewa. Kwa hiyo inaonyesha heshima, lakini zaidi huyo mtu anakuwa katika state ya kuona kwamba huyu mtu amejali hisia za mtu mwingine, kwamba sasa atachelewa, anatoa taarifa. Ni kweli wakati mwingine tumeona kwamba nitarudi, ataniona, lakini wako walioenda hawakurudi, lakini pia wako waliorudi hawakuwakuta waliotegemea kuwakuta. Kwa hiyo neno la leo au somo la leo litufundishe kwamba sio dhambi au sio utumwa kutoa taarifa. Ni muhimu sana kuwasiliana, kwa sababu kuna wakati mtu atatamani hata hiyo message ya mwisho au hiyo simu ya mwisho
aikumbuke wakati maisha ya mtu mwingine ameshasitishwa huko alipo, kwa sababu tunaona mara nyingi watu wanaenda kutafuta lakini hawarudi, au unarudi yule uliyekusudia kumkuta umkuta. Kwa hiyo what if hata mngekuwa mmewasiliana hapo katikati, au labda ungekuwa unamcheki, unajua hali yake na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana tumeendelea kuishi kwenye maisha hayo na kuona ni kawaida, lakini ndugu, nikwambie sio kawaida. Wanasema penye moshi kuna moto. Kwa popote ambako unaona dalili hizi leo, unapoisikia sauti, rekebisha, kwa sababu hatujui kesho yetu. Mimi sijui kesho yangu, wewe hujui kesho yako, na kwa sababu hiyo sasa lazima utengeneze mahusiano mazuri, mawasiliano mazuri, ili ikitokea basi uache kumbukumbu njema. Lakini ikitokea na mwenzako naye hayupo, basi angalau uwe na taarifa. Nilimpigia muda fulani bwana, alikuwa labda nisikii vizuri. At least una taarifa, kwa sababu watu watakimbia kwako, lakini huna chochote, huna taarifa. Ni ulivyomwona asubuhi ndio hivyo hivyo, au ulivyomwona juzi ndio hivyo hivyo, au ulivyomwona wakati unasafiri. Itakuumiza, utaishi kwenye majuto. Kama kweli una nia ya kweli na utayari wa kuhakikisha kwamba unatengeneza ndoa iliyo na mawasiliano mazuri, lazima uwe mtu wa kuwasiliana. Kwa hiyo tunaposikiza maneno haya, tusiwe tu kusikiliza tu, tuyafanyie kazi ili tuweze kuboresha mahusiano, ili ndoa iweze kutunzwa, lakini Mungu aweze kutukuzwa katikati yetu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mawasiliano. Wakati wote Mungu anasema, tazama mimi ni Mungu niliye karibu. Maana yake yuko karibu na sisi, anawasiliana na sisi. Wakati mwingine tunatusisikia anachosema kwa sababu hatuko tayari katika position ya kusikia, au tayari wetu haujatengenezwa kusikia. Maana yake tumekumbwa na mambo mengi ya dunia hii, kwa tunashindwa kuisikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu siku zote yuko pale kusema na sisi, kwa maono, kwa kila kitu. Sasa kama Mungu aliyetuumba ambaye ni mkuu kuliko vyote anawasiliana na sisi, kwa nini sisi tusiwasiliane na watu ambao tumewachagua kwa wenzi wetu? Sababu nyingine ya mwisho kabisa kumalizia ni kupeana taarifa. Kwa ukiona mlolongo wote, kwanza tunasema sababu kubwa ya mawasiliano ni kupata taarifa, kupata hisia, kubadilishana mawazo na vitu vya namna hiyo. Kwa yote hivi vinalenga kupata taarifa. Sababu ukinitumia message, ukinipigia, nakuwa na taarifa zako. Na kama mke au mume, kwa nini nisijue taarifa zako? Kwa nini nisijue uko wapi? Kama hakuna hila ndani yake, kwa nini nisijue? Lakini hata kama kuna hila, wewe ukisema tu mimi niko sehemu fulani, inarahisisha kwa mwenzako. Inawezekana ikatokea tatizo eneo hilo na mtu akarelax, anajua uko sehemu nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku akakaa amerelax, baadaye akaja akakutana na kitu ambacho hakitapendeza. Lakini pia unaonesha kabisa kwamba mimi nilipo hapa, mtu wa kwanza ambaye contact person ambaye atatafutwa baada ya chochote kuhusu wewe ni mke wako au mume wako. Sasa kwa nini asiwe na taarifa zako? Kwa tujikumbushe kujali, tujikumbushe kuheshimiana, tujikumbushe kutengeneza urafiki katikati yetu kwa maisha tunayoishi hapa duniani, lakini zaidi tukumbuke kuheshimu, kuheshimiana, kuheshimu agano la ndoa. Mungu atusaidie tunapojifunza mambo haya, isiwe ni watu wa kusikiliza tu na kuona kwamba hayatuhusu. Sisi ambao tumeingia kwenye agano la ndoa, Mungu anatuhitaji kutengeneza mahusiano mazuri, lakini hakuna mahusiano mazuri pasipo mawasiliano mazuri. Sasa kama hakuna mawasiliano mazuri, uwe na uhakika hakuwezi kuwa na urafiki, hakuwezi kuwa na heshima, hakuwezi kuwa na kujali. Kwa sababu huwezi kumjali mtu ambaye huna habari zake, huwezi kumjali mtu ambaye huna urafiki naye. Kwa lazima hivi vitu vyote viende pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba mawasiliano yanaboreshwa, lakini mahusiano yanakuwa bora na ndoa haitukani. Maana wewe unaweza ukasema mimi mume wangu saizi yuko kazini, kumbe wenzako anamuona anazurura Mbagala au anazurura Kariakoo au yuko Mwenge, naye anaonekana mjini. Wote wawili, anayezurura na wewe ambaye hujui wenzako yuko wapi wakati. Kwa nini mumwaibishe Kristo? Maana tumesema kule mwanzo kwenye ile session yetu ya kwanza kwamba ndoa imeumbwa kwa ajili ya watu kumreflect Kristo na kanisa. Kwa mara nyingi tunaakisi maisha ya Mungu, lakini maisha ya Yesu na kanisa lake na namna alivyoweza kuishi kwa uaminifu. Kwa hiyo tutunze hiki kitu ambacho Mungu ametupa. Tutunze hii taswira ambayo tunamwakilisha Mungu kwa kumuonesha Kristo na kanisa lake. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, Kristo amekuwa mwaminifu kwa kanisa, na sisi tuwe waaminifu kwenye ndoa ili agano la ndoa lisitukane. Na sasa tuende tukuona ni vitu gani vinaweza kuharibu mawasiliano. Mawasiliano yanaweza yakaharibiwa au yakazuiwa kwa sababu mbalimbali.
Kwanza kabisa, kudhani, assuming. Mara nyingi tumeblock communication kwa sababu tukifikiri watu wengine wanajua tunavyohisi au wanaona tunachopitia. Nilisema kule mwanzoni kwenye somo letu la kwanza, tuna watu tofauti tofauti kwenye communication. Kwa hiyo wakati wewe unadhani mwenzako anaona, yamkini yawezekana hata aone wala ajui unachopitia. Kwa hiyo hicho kinaweza katusababishia tukablock ile communication yetu kwa kudhani kwamba huyu ataona na atafanya kinachotakiwa kufanyika. Kwa mara nyingi kudhani, kwa assume kwamba huyu mtu anajua ninachopitia, huyu mtu si anajua, si kawaida yake. Kwa hiyo inatufanya tusiingie katika mawasiliano mazuri. Kwa hiyo kama wanandoa, tujitahidi kuhakikisha kwamba kila unachopitia, ndio maana kupeana taarifa kwamba kama unaumwa, ujisikii vizuri, hivyo ni vizuri kuwasiliana na mwenzako. Usidhanie kwamba anajua, usidhanie kwamba anakuona na wewe ambaye unaona, wakati mwingine usiadhanie tu ukashapata dawa kanini kapona. Una wajibu wa kujua anaendeleaje, una wajibu wa kumpa pole, una wajibu wa kuhakikisha kwamba wewe kuliko watu wengine wote wanaomzunguka, maanake ndio partner wako, unaonesha kujali. Kwa hiyo tusidhani kwamba huyu anajua au huyu anajua. Mwisho wa siku kila mtu anabaki akidhani kwamba mwenzake anajua. Kwa hiyo mna create kitu ambacho hakipo. Maana huyu anadhani, kwa anaona kama huyu kumbe anajua hivi lakini afanye hivi. Lakini kumbe huyu hajui, na huyu anadhani mwenzake anajua naye hajui. Kwa hiyo tusiassume, tukae kwenye uwazi, kwa maana ya kusema kile ambacho nataka kusema na yule anayepokea akifanyia kazi kile anachokipokea ili tuweze kwenda mbele. Kitu cha pili ambacho kinaweza kikablock mawasiliano ni mtu kuchagua cha kusikiliza. Unajua wakati mwingine unaweza mkawa kwenye mahusiano na mtu anachagua tu asikilize nini. Labda anaweza mwenzi wake akawa anasema tu, anamueleza kitu fulani, lakini kwa sababu labda ya kudharau au kwa sababu yoyote ile ambayo yeye anayo, anaona hii mada kama imuhusu. Kwa hiyo anakuwa asikilizi. Kumbe wakati mwingine ndani ya hicho anachoambiwa kuna kitu ambacho aidha anaweza akapata kwa ajili ya wao, mahusiano yao wenyewe, au anaweza akajifunza kutoka kwa mwenzake. Lakini kuna shida gani ukimsikiliza mtu kama uko naye na una muda? Kuna shida gani ya kusikiliza? Kwa sababu tumesema mawasiliano mazuri lazima kuwe na sender na receiver. Kuna tatizo gani ukimsikiliza mwenzi wako? Hata kama wakati mwingine unaona kama ni kitu cha kipuuzi kwako, labda kikisinge kusumbua kama kinavyomsumbua yeye, lakini kumbuka kuna bondi kati yenu. Wewe ndiye sikio pekee alionalo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kudistort au kuharibu yale mawasiliano, kwa sababu huyu unayemwambia akishaona anachokuambia kuna usikilizi tayari unajikuta unaweza kuingia kwenye mgogoro, au akajisikia vibaya, au wakati mwingine akaacha kukwambia hata vitu vingine vya msingi ambavyo vinamhusu yeye. Kwa mfano nilisema kule kwa habari ya watu kuna watu ambao ni personal communicator. Akiona naongea na mtu ambaye let's say unamsikiliza, labda unaangalia TV, yani unaona kama amalize tu aende. Kwa hiyo selecting usikilize nini kwa wakati gani. Vitu ambavyo unaona ni vinakufaa wewe unampa sikio, lakini vitu vingine unaona kama ni vya kwake tu, kula bana anazoea kulalamika, kwa hiyo unapuuza. Uwezi kupuuza 100%, lakini utaonekana kama unasikiza lakini hausikilizi, yani you don't pay attention. Kwa hiyo hiyo nayo ni tatizo. Hiyo nayo inaweza kablock communication, kwa sababu wakati mwingine huyo mtu anaweza asiamue kusema kitu, na wakati mwingine wewe unaweza kukiona ni kidogo. Kama nilivyosema, tunatofautiana. Kitu kidogo kwako unaweza kawa kikubwa kwa mwingine. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ndiye partner Mungu aliyekuchagua, mpe sikio. Mpe sikio, usichague nini cha kusikiliza na nini kutokusikiliza. Kwa lazima tujifunze hapo kwa sisi tumefanyika kuwa sikio, au sikiliza tu vyote, na mwishoni kama unahitajika kutoa ushauri utatoa, lakini kama unaona inahitajika comfort utatoa comfort, na basi jambo litakuwa limeisha. Kwa yule mtu atajifeel comfortable, ataona umemjali, ataona umempa muda, na mwisho wa siku tutaepusha vitu ambavyo visivyo vya lazima katikati yetu. Jambo la tatu ni kujihami, defensive. Mara nyingi mtu anaweza kaanza kuzungumza kitu, lakini mtu akaanza kujihami kwa wakati hata yule anayetoa hoja hajamaliza, umeanza kutoa hoja za kujihami. Kwa tayari una distort, unamfanya huyu asiendelee kusema anataka kuzungumzia nini. Nilisema mwanzo kama mahusiano yetu sisi kwenye ndoa, kuna wakati tunaweka mezani mada ambazo ni za kukosoa, ni za kurekebisha. Sio wakati wote mawasiliano yakawa mazuri tu ya kufurahishana.
kuna wakati mawasiliano yanaweza yakalenga kurekebisha au kukosoa mambo fulani fulani ambayo hayaendi sawa kwenye agano la ndoa au kwa mwenzi mmoja wao. Kwa lazima topic kama hiyo ikija, tusiwe defensive, tusiwe ni watu wa kujihami, tuwe watu wa kusikiliza na wakati mwingine kuwaelewesha. Nilisema nia na utayari kwa kuwafanya wengine waelewe. Kama mtu akuelewa vizuri, basi mueleweshe. Usiwe defensive ukablock kile ambacho kinataka kusemwa, mwisho wa siku ikatupelekea kwenye migogoro isiyo ya lazima. Lakini ukisikiliza mpaka mwisho, ukaacha kujihami mapema kabla hata topic haijaisha, na mwisho wa siku unajikuta tu umesikiliza kama huyu mtu wa kwanza unamwelekeza, na mwisho wa siku unajikuta kwenye amani. Lakini kama kuna jambo ambalo na wewe la kuchukua kujirekebisha, basi unakuta umeshapokea kile kitu vizuri, umejirekebisha na maisha yanaendelea. Kwa sababu mimi naamini mtu wa kwanza kukutengeneza kwenye ndoa yako, baada ukishatoka kwa wazazi, umeambatana na mume au mke uliye naye, huyo ndo mtu wa kwanza, ndio jicho lako la kwanza ukuona kama uko sawa au uko sawa, na ni mtu ambaye anaweza akasema vizuri vyako au vibaya vyako kwa ukweli kabisa, kwa sababu ndiye mtu anayekufahamu vizuri. Kwa ndiye mtu anayetaka, kwa sababu furaha yake, amani yake inategemea wewe zaidi. Kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwako. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye akiliona jambo hawezi kunyamazia, atalisema. Kwa hiyo ni vizuri kupokea na kuweza kuona sasa tunatokaje hapa ili tuweze kuendelea mbele na agano la ndoa lisiweze kutukana. Kitu kingine ni kukosoa. Mara nyingi tumekuwa watu wa kukosoa, tunawafanya wengine wawe inferior, mtu mwingine ajisikie vibaya, mtu mwingine ajisikie duni. Kwa hiyo nayo inaweza ka block communication. Inawezekana huyu mtu anatafuta kitu kizuri cha kufanya, lakini labda akasema, akaja akashare mawazo yake, na kwa sababu ya dharau au kitu kingine chote ambacho kipo, ukatoa maneno ambayo yakamfanya mtu awe duni. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu anakuja na wazo zuri, hata kama sio zuri, basi unaweza kumencourage, ukamuonesha namna ya kuboresha zaidi kwa kitu kiwe kizuri, ili aweze kufanya lile ambalo anafikiri kwake ni zuri na litamfaa. Sasa wewe kama partner wa kwanza unatakiwa uwe sikio la kwanza la kumsikiliza. Usianze kumcriticize, usianze kumkosoa na kuanza kumreject mapema. Maana yake tumesema nyinyi ni mwili mmoja. Ukireject ni sawa na kureject sehemu yako ya mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wewe umeonyesha negative, vipi hawa watu wa nje? Kwa hiyo nategemea wewe ni mtu wa kwanza kumsupport, lakini kama kuna marekebisho wewe ni mtu wa kwanza kumuonesha, bwana hapa imekaa hivi, fanya hivi, itakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo ukisaidia utafanyika baraka zaidi, lakini utakuwa msaada kwa sababu wewe ndio jicho lake. Wewe ndiye mke au ndio mume ambaye unatakiwa uwe, kama ni wa kukosoa ukosoe, kama ni wa kurekebisha urekebishe wa kwanza. Lakini katika vyote hivi tunasema kukosoa sio dhambi, lakini unakosoaje? Ndio vile tunarudi kwenye tone tulisema. Sasa mtu hajamaliza umeshaingilia kati, hiyo bwana haiwezi kufanya kazi na hivyo. Kwa hiyo unamfanya mtu ajisikie duni. Unamfanya mtu hata kama ana mawazo ashindwe kushare na wewe. Unafanya mtu kama ana hisia fulani anataka kuzungumza na wewe, usimpe nafasi kutumia sasa, kumbe hiki nikitaka kusema huyu mtu hawezi kukubali, lakini ni hisia, kwa sababu tunategemea kama mke ana hisia fulani wa kuzieleza ni mume wake, kama mume ana hisia fulani wa kuzieleza ni kwa mke wake. Kwa sasa kama wewe unakosoa, una criticize in a way ambayo mtu anajifeel vibaya, kwa hiyo ina maana wakati mwingine huyu mtu hawezi tena kurudi kwako kukueleza kitu anachojisikia, kukueleza hata kama anaumwa. Wakati mwingine mtu anaweza kusema wewe na umezidi bwana, kesho unaumwa hivyo, hata hajamaliza ujui ni nini. What if kesho unasikia amekufa au amezidiwa, amekimbizwa hospitali na wewe ulidharau asubuhi. Kwa hiyo tuwe makini kwa maisha ya Mungu, tusichukulie for granted, kwa sababu wakati mwingine tumehisi kwamba itakuwa tu kama jana. Wakati mwingine inaweza isiwe hivyo, kitu kinaweza kubadilika dakika moja, lakini wewe umepangwa kuwa sikio, wewe umetengenezwa kuwa sikio la wewe mwenzi wako. Msikilize mpaka mwisho wa sehemu. Kama kuna sehemu ya kumkosoa, mrekebishe, boresha kile alichokileta. Kama kinahusu hisia, kama kinahusu mawazo, kama ni malalamiko, yasikilize, weka mezani, mueleweshe, na mwisho wa siku mtajikuta mko kwenye mahusiano mazuri. Utaondoa kama kulikuwa na negative feelings ndani yake, utaziondoa kwa kumwelewesha kuliko kumkosoa zaidi, kwa sababu kumkosoa utamfanya ajione duni na asirudi tena kama ana chochote either cha kucomplain au cha kueleza au cha kutaka kuboresha. Kwa hiyo tuwe watu ambao tutahakikisha mawasiliano yetu, tuwe watu ambao tunahakikisha kwamba mawasiliano yetu ndani ya ndoa yanakuwa effective. Yanakuwa effective kwa maana ya nini? Maana yake tunasema
mawasiliano ili yawe effective, lazima kilichokusudiwa kifike au kifanyike. Kwa hiyo kama mtu alikusudia kulalamika, mwache lalamika. In the end, mueleze kwamba hapa ilikuwa 1 2 3 4. Kama mtu alikusudia kuleta wazo, mwache alitoe mpaka mwisho. In the end, mwambie hili wazo lako ni zuri, lakini kuna 1 2 3 4 hapa, weka hivi na hivi na hivi. Kama mtu alikuwa anaeleza hisia zake, sikiliza. Uwe ndio mtu wa kwanza ambaye tunategemea uwe mtu wa kwanza kufahamu kile kilichoko kwenye hisia za mwenzako, kilichoko kwenye mawazo yake, kilichopo kwenye akili yake. Kwa hiyo mpe nafasi, mpe sikio. Jambo la mwisho ambalo nitalizungumzia kwa leo ni kufoka, yelling. Niongea kwa habari ya tone. So vitu vya msingi sana ni kuyell, maana kufoka. Wakati mwingine unaweza kuwa unawasilisha kitu kizuri sana, lakini namna unavyokiwasilisha, toni yako imekaaje? Nimesema kuna toni ya juu, kuna toni ya kati, kuna toni ya kawaida. Kwa hiyo unawezekana unaongea jambo zuri, lakini namna unavyoliwasilisha, kufoka. Wakati mwingine kufoka kunaweza kukadistort message yako kufika, vinaweza vikaharibu ile message ifike kwa mlengo. Hii inatokea sana. Wakati mwingine mtu anakushut out kwa kufokea, au mtu anaanza kuleta message kwa kufokea. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta lazima huyu naye mwingine sasa inategemea naye ni mtu wa namna gani. Kama ni mtu ambaye anaweza kapokea kule kufokea na akakaa kimya na kusikiliza, inaenda vizuri. Lakini mwingine naye kama ni defensive, naye hawezi kukubali, atarudisha. Kwa hiyo mwisho wa siku mtajikuta mnaingia kwenye kwaro, mnaanza kubishana, na mwisho wa siku mnaingia kwenye ugomvi ambao hauna faida. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza mahusiano. Wakati wa kuongea, maintain your tone. Hakikisha kama una jambo ambalo kweli unataka lipatiwe solution, lazima tu maintain hizo tone zetu. Tunaongea kwenye sauti ipi? Tunataka ujumbe wetu ufike kwenye sauti ipi? Maana nimesema sauti nayo kuhusiana na yule person communicator anatafsiri mpaka sauti. Tone yako imekaaje? Umeongeaje? Kwa hiyo akianza kuangalia hivi vitu, mwisho siku utaona hapa kuna kitu zaidi ya hivi. Ukifoka utaona kama umekuja umekasirika na kitu, lakini ukienda in a moderate tone utajikuta kabisa kwamba sasa tunaweka mezani jambo hili, tunalisolve. Na hata yule anayepokea, receiver, sasa reaction yake inakuwaje? Sababu nikiongelea kufoka sio kwa anayeongea tu. Mwingine anaweza kaileta mada vizuri, lakini anayepokea kutokana na experience aliyonayo, yamkini labda huyu mtu alikuwa akifoka zamani, leo ameamua kuja kwenye sauti ya kawaida. Huyu experience yake ya zamani itaanza kuwa defensive na ataanza kurespond kwa kufoka. Kwa hapo unakuta sasa tena sio mawasiliano, bali inakuwa mgogoro. Kwa hiyo tunapotafakari mambo haya, ni madogo madogo sana, lakini ya muhimu mno, kwa sababu hakuna chochote kwenye activities za mwanadamu ambacho hakihitaji mawasiliano. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunaposikiliza mambo haya, yasipotee tu bure, tuyaweke katika matendo ili tuweze kuboresha mawasiliano yetu, ili kuweza kufanya mawasiliano mazuri, hasa katika ile agano la ndoa. Maana yake Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ndani yake umejaa uzima na mauti. Unatamka nini? Unatamkaje? Na ndio mawasiliano. Kwa sababu mawasiliano yako ni yapi? Ya kutaka kuboresha, au ni mawasiliano ya kutaka kucreate conflicts, au ni mawasiliano ya kutaka kuongeza migogoro? Hata mwingine ananyamaza tu. Tokea hiki ananyamaza, ana accumulate vitu. Siku akiamua kusema anakuwa kama bomb explosion. Kwa mwisho wa siku sasa hatujengi. Mwingine anasema kitu kidogo, hasikilizi. Siku naye akifika alipomfika, naye anaanza kujia. Kwa mwisho wa siku inakuwa mkubwa. Kwa ni vitu vidogo, lakini tunaweza tukafuatilia na tukaboresha mahusiano yetu, na tukaonesha kuwajali wengine, tukaonesha kuwaheshimu wengine, tukajali hisia za watu wengine na kuwapa sikio la kuwasikiliza. Kwa mawasiliano ni kitu muhimu sana, lakini tunawasilianaje? Tuna maintain vipi haya mawasiliano yetu? Tunahakikisha vipi tunakuwa na mawasiliano bora? Whether ni mawasiliano mazuri ya kufurahisha au ni mawasiliano ya kurekebishana na kukosoana, yanafanyikaje? Kwa sababu yote hayo ni mawasiliano, ili kuboresha, ili kuwa kwenye ndoa nzuri, ili kuwa kwenye amani. Tutakuwa kwenye mawasiliano mazuri, na kama nilisema, wanandoa ni kioo cha watoto walionao, ni kioo cha jamii walionayo.
Kwa sababu hiyo tunatakiwa mawasiliano yetu yawe mazuri kokote na kwa aina yoyote ile, kwamba watoto wakitazama waone namna nzuri ya wazazi wao wakiwasiliana, na hii itawajenga, wataimpact hizo, watachukua hivyo vitu na wenyewe wataanza kwenda kupractice kwenye maisha yao kawaida. Lakini wakikaa kwenye familia ya kufoka, na wao watakuwa watu wa kufoka tu, huyu anafoka, huyu anafoka. Kwa mwisho wa siku amani inatoweka pale na inakuwa vurugu, na mtoto ana experience hiyo inakuja kumvuruga hata yeye baadaye, atakuwa receiver mbaya, kwa sababu kitu chochote atajaribu kuwa defense. Kwa nini? Kwa sababu ndio kitu alichopokea kwenye familia. Kumbuka kwamba sisi tunatakiwa tufundishe kwa vitendo, lead by example. Hatutegemei wengine wawe pole, sisi tuwe wakali. Sisi tunaotaka upole lazima tupractice. Sisi tunataka kuheshimiwa, lazima tujaribu kuwaheshimu wengine. Sisi tunaotaka kujaliwa, lazima tuwajali hao wengine. Kwa Mungu atusaidie tunapoendelea kusikiliza masomo haya kila itwapo leo, tujifunze na tubadilike na tuweke vitu kwenye matendo. Kidogo kidogo tutajikuta tunabadilika, na mwisho wa siku tunatengeneza familia nzuri, inakuja kujenga jamii nzuri, tunakuja kutengeneza taifa zuri, na mwisho wa siku ufalme wa Mungu unajengwa duniani ili Mungu anatukuzwa kule. Kwa Mungu atusaidie na Mungu atutunze sote. Ninakushukuru kwa muda wako. Karibu sana Celestial Embrace Ministry. Endelea kutusikiliza kwa ajili ya masomo zaidi. Tukae, tutulie mahali hapa ili Roho Mtakatifu atufundishe mimi na wewe kwa utukufu wake. Mungu akubariki sana kwa muda wako.